Akaenda akakamata na cheko amacha mke wake. Akasimamia ndoa yeye na mke wake. Sasa tukajaribu kuhesabu na mwingine yule na mwingine yule na mwingine yule. Hivi inakuwaje mtu afikia hatua kama hiyo? Sasa juzi ninapotafakari sana haya mambo yakanijia kwa nguvu sana mambo mawili, kwamba hayo ndio kinga ya maana nimekuwa sana kwenye maombi. Kila nikisikia mtumishi mwenzangu sijui ameanguka narudi nyuma, nasema Mungu nisaidie mimi nisije nikaishia vibaya. Maana nasema akidhani yeye amesimama anaweza yafanyaje? Asije akaanguka. Wanakuwa na maombi nalia sana mbele za Mungu, kwa Mungu hapana, mimi sitaki niishie kwenye mwisho wa namna. Naanza sasa kufuatilia, lakini mtu mpaka afike hapo, kwa nini kinachotokea? Yaani vitu hivi haviji tu ghafla bivu. Kwa hiyo katika kuendelea kufuatilia nimejifunza vitu vingi. Sasa hilo sio somo langu leo hii. Kwa washirika wa kawaida na kwa watu ambao wako kwenye level ya utumishi kama mimi, nimekwisha kuelewa ya kwamba huwa dalili zinaanzaga mbali sana. Viashiria huwa vinaanza mbali sana, haitokei ghafla. Na mambo makubwa yenye nguvu pamoja na mambo mengine ni upendo kwa Mungu na unyenyekevu. Mambo haya makubwa mawili ndio ambayo Roho wa Mungu amekuwa akisisitiza sana, ya kwamba ukipunguza upendo kwa Mungu ukapenda vitu vingine, udhaifu unaanza kuingia. Ile nguvu ya upendo ambayo ilikuwa inakupeleka karibu na Mungu inadumisha, inaactivate uhusiano wako na Mungu, na uwezekano wa kufanya tofauti unakuwa haupo kwa sababu ya ukaribu wako na Mungu na neema kubwa inayoachiliwa kwa sababu ya namna ambavyo umejiweka karibu na Mungu. Halafu na unyenyekevu, hilo la pili, vinaenda kwa pamoja. Ninasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Kumbe kuna siri kubwa sana kwa unyenyekevu. Issue sio uwezo binafsi. Kuna watu ambao kwa siri kama wadhaifu sana, lakini ndio walioshinda. Na watu walioonekana wakakamavu, watu wajasiri, lakini walipoacha kumtegemea Mungu wakategemea zaidi ujasiri wa kibinadamu, walishia kubaya. Unyenyekevu ni kivutio cha neema ya Mungu. Neema ya Mungu kwa maana ya upendeleo wa Mungu, divine favor, kibali cha Mungu. Neema ya Mungu kwa maana ya kupewa usiostahili, zile huruma za Mungu. Lakini neema ya Mungu kwa maana ya divine enablement, kwa maana ya uwezesho wa kiungu. Na neno hili la uwezesho wa kiungu kwa ajili ya kuyakataa mabaya na kuishi maisha matakatifu, neno hilo linaendana na lile ambalo alimwambia Tito. Paulo alimwambia Tito katika ile Tito 2:11, anasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, utaua na kiasi katika ulimwengu wote. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu inaachiliwa mahali ambapo pana mazingira ya unyenyekevu. Ninakutia moyo, mpende sana Mungu wako. Ninakutia moyo, nyenyekea sana. Amen. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari uweze kwa wakati wake. Usiwe na kiburi. Kiburi, element moja wapo ya kiburi ni hali ya kujiamini kupita kiasi, overconfidence. Kiburi ni hali ya kutegemea uwezo na credentials ulizonazo. Hicho kitu Paulo alikataa. Anasema yeye kama angekwenda kujisifia mambo sio ya dini angejisifia sana, lakini hayo yote hajisifii. Haki patikanayo kwa sababu ya kuishika dini na mapokeo yake kwa uaminifu, hayo aliyatupia, anasema nahesabu kuwa kama nini? Kama mali. Kwa hiyo Paulo hakukubali elimu aliyonayo, sifa alizonazo za kibinadamu
ziweze kumfanya asimtegemee Mungu kwa unyenyekevu. Mungu atusaidie sana. Amen. Unasoma na kutia moyo, soma sana, lakini elimu usije kafika mahali ukawa na kiburi cha elimu. Unataka pesa, unataka kuwa tajiri, tafuta kwa bidii sana, lakini pesa zisije zikakutenga na Mungu. Maana Mungu anasema kwamba itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote halafu akaukosa uzima wa milele. Tudumishe upendo wetu kwa Mungu. Na tudumishe unyenyekevu. Neema ya Mungu itakuwa kwetu kwa wingi. Tutabakia salama. Tutayatenda kikamilifu kabisa makusudi yake. Utume wa kanisa tutautekeleza vizuri. Maono tulionayo sisi TOC tutatekeleza vizuri. Mapenzi na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako binafsi utatekeleza vizuri. Na mwisho wako utakuwa ni mzuri. Utaishia mwisho mwema. Sio mwisho mbaya. Ninakuombea usiishie mwisho mbaya. Ninakuombea usiishie mwisho mbaya. Baada ya kusikiliza mahubiri na mafundisho kama haya, unatakiwa usonge mbele vizuri, na kama kuna vitu haviko sawa kwa wale uhusiano wako na Mungu au na wanadamu, tengeneza. Unayo nafasi ya kutengeneza kwa unyenyekevu kabisa, ili ya kwamba neema yaachiliwe kwako uweze kukaa sawa. Na licha ya udhaifu uliopo wa kibinadamu, lakini uwe mshindi katika dunia iliyoharibika, dunia iliyochafuka, yenye majaribu mengi, yenye mapito mengi, yenye vikwazo vingi, yenye vurugu nyingi, lakini ushindi bado upo. Akasema Paulo, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nataka nikutie moyo, ushindi ni wa kwako kama ukiishi kwa kumtegemea yeye, ukampenda yeye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ukimpenda kwa viwango hivyo, wewe utakuwa mshindi daima na utayafanya mapenzi yake daima. Na mwisho atatamka neno zuri kwako kwamba vyema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika madogo, ingia sasa katika raha yako. Amen. Tusimame kwa miguu yetu sasa. Asante sana Yesu. Nataka tu nikutie moyo. Kama utumishi inawezekana umefika mahali unaona kumtumikia Mungu kama vile hakuna faida, kama alivyosema wana wa Israeli. Tatizo ni upendo tu unapokuwa. Nafika mahali naona kumtumikia Mungu ni mzigo. Kumtolea Mungu ni mzigo. Kutumia muda wako kwa kuja kanisani mara kwa mara kuabudu ni mzigo. Maombi ya kufunga ni magumu kwako. Tuna programu ya wiki 3, wewe hujagusa hata kidogo. Ujue kuna shida. Cheki upendo wako. Kuna shida kwenye upendo wako. Kuna shida kwenye upendo wako. Upendo unasababisha Mungu achilie nguvu ya kuyaweza yale ambayo kibinadamu singeweza. Maana tu ni mapenzi. Hebu tamani kujaa upendo kwa wingi. Na tumesema kwamba ili uweze kuwa na upendo wa Mungu kwa wingi, yaani upendo activated, mambo mangapi matatu? Kwanza kumjua sana Mungu, jaza na Roho Mtakatifu, na tumia vizuri utashi wako. Chagua vizuri kila siku mbele yako kuna kuchagua uzima au mauti, laana au baraka. Lakini ushauri unaotolewa, chagua uzima upate kuishi. Bwana Yesu atusaidie.